Sasa rais, through the disaster management, hiyo kamati ingekuwa imeshajipanga kitambo, kwa sababu weatherman alikuwa ameshatangaza kwamba mvua inakuja. Lakini kwa nini sasa ndio watu sasa rais ana fumble? Ana fumble dakika ya mwisho akiitana na NYS, akiitana na KDF, akitaka msaada kana kwamba hakujua ni kitu gani ambacho kinafanyika. This is a shame. Nataka nitoe risala zangu za rambirambi kwa jamaa na marafiki ambao walikumbwa na mauti kuhusiana na mafuriko ambayo sasa yametulemea katika inchi ya Kenya. Katika inchi ya Kenya. Kwa hivyo wapendwa, nataka niseme hivi. Shida tumeshakuwa nayo, na shida hii ni shida ambayo tunaliita kama janga. Hii imekuwa national disaster. It is only that the president has not come out clearly to tell Kenyans that we are facing a national disaster. Na shida mahali ambayo imetupata hapa ni kwamba we were not prepared. Na kwa sababu hatukuwa na preparation, hakukuwa na docket yoyote ambayo inahusiana na disaster management. Kwa sababu kama tungelikuwa na docket ambayo inahusiana na mambo ya na hii disaster management, hizi shida nyingi hatungekuwa tumeshazipata. And therefore tungekuwa na response. Kwa sababu katika disaster management lazima kuwe na kitu ambacho inaitwa response, the disaster response. Wakati janga limetokea mahali, tunapata ya kwamba kuna kitengo ambayo inafika pale haraka haraka ambayo inatoka kwa serikali. Kwa mfano mzuri, wakati tuko na fire, wakati tuko na kesi ya fire, kama moto umetokelezea mahali, tuko na fire brigade which is out to curb the what, to come to do what, to avert the fire ambayo imetokezea mahali. Na kwa sababu hatukuwa na hii disaster preparedness hii, which means our president has failed in the job, because leadership is about how to come out with the plans whenever there are challenges, how you can come out with the makeable plans to do what, to solve the problems. Lakini rais mwenyewe ameshindwa, na nikana kwamba naona kama ameona haya. Sasa tunataka kusema hivi, Wakenya wengi waliambiwa kupitia kwa weatherman kwamba kutakuwa na mvua. Na tukumbuke kwamba tulikuwa na mvua ya kwanza ile part 1. Ikaja kafanya nini? Ikaja ikaisha. Na wakati huo tulisikia hata viongozi wengine akiwemo gavana wetu wa Nairobi akisema ya kwamba atafanya nini? Atanunua maboti ili kuweza kufanya nini, kusaidia watu wa Nairobi. But to my surprise, wakati hii weather hii El Nino part 2 wakati imekuja, still hatukuwa tumelearn from the past disaster. This is where the problem is. We should have learned a lesson from the first rain or the first floods. But because we are not keen in leadership, hatukuwa tumeland kitu. Kwa hivyo tena hii flood hii imekuja katupata unprepared. What me tell you my brothers, ukijo kiangalia kama international airport yetu ya Jomo Kenyatta, for example, tuliona kama ilikuwa navuja first time. Na waziri Murkomen alikuja full blast akisema nini, akitoa lawama kwa the former administration, akisema ya kwamba the former administration ilifanya shoddy job. Yes, it was his turn. Amesema ndiye alijisingizia. Now, what about now? What about now, Mr. Murkomen? Because kama uliona kwamba alishafanya shoddy job, wewe ilikuwa nataka ujitokeze kama minister in charge of what? Of transport. Unanipata vizuri? Na kuweza kutengeneza nini? Kurekebisha hiyo shida ambayo ilikuwa JKIA. But to our surprise, the same problem ambayo anasema ya kwamba ilisababishwa na nini na former regime is the same problem that we have, that is with us now. Sasa tunasema hivi, Murkomen amelala paka sasa tumepata aibu katika nini, katika airport yetu ya JKIA. Kwa hivyo tunasema hivi kwamba Murkomen, kama angelikuwa as a gentleman, Murkomen should step aside, because he has misled the country, he has misled the president in his what, in his performance of duties. Ya pili nataka niseme hivi, shida hii ya floods ime affect infrastructure yetu. Barabara zimeliwa. Barabara zimefanya nini? But according to me, mimi nilikuwa nasema hivi, kama tungelikuwa na department ya infra, ya ninio, ya disaster preparation ama disaster management, tungepanga
vile rais anasema ya kwamba NYS pamoja na KDF pamoja na wengine na washikadau wengine wangekuwa wamepangwa katika positions tofauti tofauti, tukiweka in mind ya kwamba tuko na areas ambazo tunajua ya kwamba huwa zinafanya nini, zinaathiriwa sana pakubwa. Sasa rais, through the disaster management, hiyo kamati ingekuwa imeshajipanga kitambo, kwa sababu weatherman alikuwa ameshatangaza kwamba mvua inakuja. Lakini kwa nini sasa ndio watu sasa rais ana fumble dakika ya mwisho akiitana na NYS, akiitana na KDF akitaka msaada kana kwamba hakujua ni kitu gani ambacho kinafanyika? This is a shame. Hii ni shame kubwa kwanza kama wa Kenya, kwa sababu ukiwa kiongozi you must be prepared kukuwa na mitigation programs wakati kumetokea na nini, kumetokea na janga. Ndugu zetu wamekufa, makumi ya watu wamekufa, na hawa ni wa Kenya, very innocent. Lakini cha kushangaza ni kwamba kitu ambacho serikali imefanya mpaka saa hii, it is still a drop in the ocean. Kwa nini nasema kwamba it is a drop in the ocean? As compared to what the government is taking from Kenyans, as compared to what the government is milking from the innocent Kenyans, the poor Kenyans, what is the government giving back in return? Kitu ambacho serikali inapeana in return, ukija ukiangalia my friend, it is a drop in the ocean. Kwa sababu ukiangalia mattresses ambazo Gashagu anasema kwamba ameleta mattresses na chakula, bado haziwatoshi kuwakidhi wale ndugu zetu, bado haiwezi kuwakidhi kimaisha. Number two, what about settlement? The government should have a plan where to settle these guys. These are families, these are Kenyans, and they are paying taxes and they are supposed to be given something back, kuwasaidia katika hiyo hali ambayo wanafanya nini, wanapitia. Sasa ndugu zangu, mimi nasema hivi, kwa sababu ya uongozi mbaya. Uongozi si kukatu kwa kiti, uongozi si kukua na title. Uongozi is about changing the situation on the ground, and the changing the situation on the ground, we have been having these problems ever since. But if our president did not have any plans, ambayo kwa nasema kwamba he have a plan. Now, can he give us the plan ya mitigation? If at all he had a plan kweli, where's the plan now, Mr. President? Can he show it to the Kenyans? The plan is not there. And therefore, wa Kenya watasafa sana kwa sababu mambo kama hayo. Tunasema kwamba ni aibu. Because wakati kama katika familia najua kwamba kuna shida ya chakula, familia uwezi kumanage familia yako vizuri, and on the other hand unapatikana ya kwamba unajirusha na mpango wa kando, hiyo inakuwa ni picha mbaya, kwa sababu it is the family that is supposed to come first. Wakati president ananunua gari tena, a lavish car, ananunua gari ya bei ghali, wakati ambapo Wakenya wanapitia janga kama hii. Hiyo jamani inatuonyesha ya kwamba tuko na kiongozi ambayo hajali watu wake, kwa sababu wakati kuna shida kwa familia, shida ni ile shida ndo tunaipatia nini, tunaipatia first priority. Hii ndo nilisema juzi hapa nikisema ya kwamba tuko na misplacement of priority. Why should the president go to buy a new vehicle instead of coming out to see how to help the poor Kenyans who are dying outside there? This is a sheer misplacement of priority. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba lazima tumalize tukisema ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya hatuna viongozi ambao wanajali maslahi ya watu. Na ndio manake uliona hata kama Uriko Mondi alipokuja Sakaja anasema kwamba ni drama, but I want to tell you whatever that Uriko Mondi did, he did it at his own capacity. Lakini wale ambao aliweza kuokoa. But governor wetu alishindwa kujitokeza kufanya nini? Kuja kuokoa wa Kenya wakati ambapo maji inawavuta na kuwaua. Asanteni sana wa Kenya na mweze kubarikiwa.